Baada ya mchezaji wa klabu ya soka Yanga Skudu Makudu Bela kuweza kupata majeraha katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Dakika 7 tu ya mchezo Skudu Makudu Bela hakuweza kuendelea na mchezo ambapo alitolewa nje kwa jeraha ambalo alilipata. Sasa klabu ya Yanga imetoa ufafanuzi juu ya kiwango cha jeraha alilopata winga wake Skudu Makudu Bela aliyeumia mnamo dakika ya 7 ya mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC na kushindwa kuendelea na mchezo. Ripoti ya awali ya daktari wa klabu hiyo Moses Etutu inaeleza kuwa Skudu kwa sasa anaendelea vizuri baada ya kupewa dawa na kupunguza maumivu. Dr. Moses amesema kuwa baada ya saa 24 ndio wataweza kujua kama jeraha la goti lilopata ni kubwa na linahitaji vipimo zaidi au mshtuko wa kawaida ambao unaweza kurejea uwanjani baada ya mapumziko ya siku mbili. Dr. Etutu amesema tumempa dawa ya kukata maumivu na anasema anajisikia vizuri sasa. Lakini ni ngumu kusema kuwa yuko sawa mpaka saa 24 zitakapopita. Hapo ndio tutajua kuwa goti lake limedhurika kiasi gani, alisema Dr. Moses. Skudu Makudu Bela aliweza kuumia katika dakika ya 7 ya mchezo dhidi ya Azam FC ambapo aliweza kupata jeraha lake la goti na kuweza kutolewa nje na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Crispin Ngushi ambaye pia naye aliingia dakika ya 9 na kuweza kutoka dakika ya 65 ya mchezo. Katika mchezo huo klabu ya soka Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa 2-0 magoli ya kwake Stefan Aziziki pamoja na Clement Mzize, magoli ambayo yamewezesha klabu ya soka Yanga kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo ya Ngao ya Jamii. Sasa mpaka sasa tunasubiri taarifa rasmi ya daktari baada ya masaa 24 kuweza kupita ili kuweza kujua kwamba Skudu Makudu Bela hali yake inaendelea vipi, na baada ya taarifa kutoka basi sisi kama ZTV tutakuletea taarifa hii hapa hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Vile vile pia kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Vile vile kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok pamoja na hapa hapa YouTube.